الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء المرسلين نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد بعدكم شكر الله سبحانه وتعالى نكم تكيا رحمة تميت محمد صلى الله عليه وسلم كربون تنا وبنزوة زماجي كتكا كبيني تشتو كنا تزنغمزيا معنى لا إله إلا الله tumejifunza maana ya lailahilllah tukajifunza nguzo zake tukasoma pia kuhusiana na sharte za lailahllla la. lakini pia tukajifunza umuhimu wa neno la lailahllla la na fadhila zake leo mwenyezimungu akipenda taka tujifunze pia kuhusiana na mambo ambayo yanayomtoa mtu katika uislamu wanachuoni wanayeita nawaidhu na lailah ilallah yani ni vitu ambavyo lau mwislamu akivifanya anatoka katika uislamu na haya ndugu zangu katika imani ni muhimu sana mtu kuji, kuyasoma na kuyajua <coughs> ili awe na tahadhari lau kama ikitokea basi ajue kwamba hili alilolifanya tayari limemgharimu kwahiyo afanye tauba mapema afanye istighfar arudi awe ni mwislam na kuna wengine haya tutakayozungumza wameshayafanya tayari na hawajatubia wallahi lau ukifa unakufa ni kafiri hufiku ukiwa ni muislamu

ashirku fi ibadati llah ni mtu kumshirikisha mungu subhanahu wataala katika ibada kwa hiyo mwislamu anapofanya shirki moja kwa moja anakuwa ametoka katika uislamu allah tabaraka wataala anasema ina llaha la yaghfiru an yushraka bih akika mwenyezimungu hamsamehi mji anapokufa na alikuwa anafanya shirki alafu hakutubia Yani mja ambaye aliyekufa katika ushirikina na hakutubia basi mwenyezi mungu hawezi kumsemehe wayaghfiru maduna dhalika liman yasha na mwenyezimngu anasemehe dhambi isiyokuwa ushirikina kwa yule mtu ambaye anayemtaka bimaana kwamba hakuna yani kwamba wewe utasemehewa mpaka atake mungu na kawaida hutakiwi wewe kujiweka katika sehemu penye mashaka kwamba mimi ah kusamehewa kwako unapokufa na madhambi ambayo sio ya ushirikina ni mpaka Mungu Subhanahu wa wataala kwa hiyo uzuri ni wewe kujiepusha na kujitoa katika hilo janga na kuacha masia na kufanya ibada vile vile subhanahu wa Ta'ala anasema innahu man yushrik billah yoyote mwenye kumshirikisha mwenye Subhanahu wa wataala fakad harama allahu alayhi ljanna mwenyezimungu atakuwa amemharamishia kuingia peponi wa wamaawahu nnar na mafikio yake ni motoni wa ma lilzalimina min ansar

E, miongoni mwa ushirikina duau amwat ni kuwaomba watu waliokufa walistighathatu bihim na kuomba watu na kuwaomba wawanusuru yani mfano kama wale wanaokenda kwenye makaburi ya mababu zao wanasema babu tumekuja majanga yamezidi tusaidie kuna wengine kila siku wanakwenda kupariliaparilia makaburi kupandapanda miti kujengea makaburi yote haya ndugu zangu katika imani ni katika ushirikina haikatazi kufanya usafi makaburini lakini iwe ni kwa utaratibu ambao umepangwa ima ni imamu wa msikiti au ni shekhe au ni kiongozi na tabaan katika maeneo wa ambayo watu wanafanya wanazika, wanazikana pamoja yani makaburi ya pamoja wa Uislamu wote kwa watu wanaweza akaenda wakafieka wakarekebisha wakafanya vizuri mazingira lakini sio wewe kila siku tu kwa kaburi la babu babu yako huko wenda kungwa majani ndani yake kunaweza kukawa kuna sababu za wewe kumuomba yule E, babu tumekuja babu tumefanya hivi na ndio maana halisi ya ya kufanya matambiko maana halisi ya matambiko ni kuwaomba wazee na mababu na kuwaheshimu na kuwafanyia chakula na kuafanya, na kuamini kwamba wanaishi wanaishi yani wamo duniani wamekuja kivingine vingine yani sio so kama wamekuja ni wafu wamefufuka tena wakaja tena na hizo ni imani za kikafiri wala hazitakiwi vile vile miongoni mwa ushirikina ni kuchinja kinyume cha allah kuchinjia majini kuchinja katika makaburini kuchinja kwenye vichuguu kuchinja njia panda vyote hivyo vinaingia katika ushirikina vile vile kutoa nadhiri kwa kwa nia ambayo siwo ya kumcha wa Ta'ala. kuna mtu anatoa nadhiri kwamba ata, atafanya kitu kwa hiyo zile nadhiri zinatakiwa ziendane na mipaka au ziende na kulinda mipaka ya allah subhanahu wa taala na mimi ndugu zangu katika imani washauri lau kama kuna jambo lolote la dini jambo la kisheria ambalo unataka kulifanya linahusu uislamu kabla ujalifanya watake kwanza ushauri wa somi ambao wamesoma ili waweze kukupa mwongozo waweze kukusaidia usijifanyiefanyie tu wewe vile unavyoona mwisho wa siku unaweza ukafanya ndivyo sivyo matokeo yake ukatoka katika uislamu kwa hiyo hili jambo ni muhimu sana Uh, pia miongoni mwa vinavyomtoa mtu katika uislamu manjala bainahu wa subhanahu wa ta'ala wasi yaduhum ni mtu ambaye ameweka baina yake yeye na allah katikati kuwe kuna mtu ambaye anamwomba ili aweze kumfikisha kwa allah kama vile baadhi ya waumini ambao wanajinasibisha na dini ya uislamu wanavyoomba watu kuhum, yani kwamba wale waliokufa ndio wanaofanya maombi yao yawe yaweze kukubaliwa kama vile watu wanaomba Qadir jailani Yani, wanamfanya kwamba yeye ndiye wasita ndiyo njia ya kuwafanya waweze kufika kwa mungu na hiyo inaitwa tawasul au wasila yani unamtaka mtu aweze kukufikisha kwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Vile vile kuna watu wanafanya tabia hii kwa Mtume صلى الله عليه Yaani anamuomba Mtume, yani anamuomba Mungu kupitia Mtume. E Mwenyezi Mungu naomba kitu fulani kupitia mtu fulani. E Mwenyezi Mungu naomba hiki kupitia hiki. Ndio maana unasema ndio maana unasikia neno bijahi Muhammad. Bijahi Muhammad manake Mwenyezi Mungu nakoomba unipe kitu fulani kupitia cheo cha Muhammad. Haya ni makosa makubwa na ni ushirikina. Haitakiwi ndugu zangu ma wewe kwako na shida yako una tatizo lako moja kwa moja direct nenda kwa mwenyezimungu mshtakie mwenyezimngu mwambie mwenyezimngu bila kutafuta wasita au njia za pembeni pembeni allah anasema idha saalaka ibadi ani, fa inni qaribun ewe muhammad waambie watu wako waambie waja wangu watakapotaka kuniomba chochote basi waambie mimi niko karibu ujibu dawata dai ninajibu maombi yoyote ya mtu anayeyataka kwahiyo tafute mibuyu ukatafuta tafuta makaburi ya zamani tafuta mizimu ukaenda uka kwenye mito ukaenda kwenye nini etu kutafuta njia yakukufikisha kwa mungu abadan kwa allah subhana wataala yoyote anafika moja kwa moja we una matatizo yako mshtakie kwahiyo hii inaitwa e, wasi, wa, wasila au inaitwa tawasul au inaitwa shafaa kwahiyo haitakiwi bali uislamu anatakiwa aende moja kwa moja kwahiyo e, yoyote mwenye kumtegemea mtu kama huyo au kitu kama hicho au kaburi kama hilo atakuwa amefanya shirki na atakuwa amekufuru hiyo kuna watu wengi ambao tayari wameshatoka katika uislamu bila wao kujijua hiyo sisi tunawataka watubie kwa allah warudi kwa mwenyezimgu wamwombe Mungu mwenye msamaha Vile vilevile miongoni mwa mambo yanayomtoa mtu katika uislamu al almushrikina ni yule mtu ambaye anawaonea haya washirikina na hawakufurishi yani kumwambia mshirikina ni kafiri anaona aibu a naona ni uzito unajua bana ili neno wewe kama huku mkufurisha kafiri wewe pia unakuwa kafiri maana yake unakuwa umekiri kile anachokifanya na umekisapoti kile anachokifanya na umekiunga mkono kile anachokifanya mbaya zaidi ni kwamba umekihalalisha na hii ndugu zangu katika imani ni kosa kubwa asema e, yoyote ambaye hakumkufurisha kafiri au akatilia shaka katika ukafiri wa yule mshirikina basi mtu huyo na yeye atakuwa amekufuru ame kwa hiyo Mungu atunusuru waislam e, pia miongoni mwa, mwa mambo yanayomtoa mtu katika uislamu man itakada anna, anna hadia ghairi sallallahu alaihi wasallam akmal ni yule ambaye atakaiamini ya kwamba uongofu ambao sio uongofu wa Mungu au sio uongofu wa mtume swalla salama ndio ambao wenye ukamilifu zaidi basi mtu huyo atakuwa amekufuru yaani mfano kama e, ukaona kwamba hukmu ya, ya, ya sheria hizi za wanadamu ndio bora na ndio muhimu na ndio, na ndio zinazoendana na maisha ya wanadamu na ndio zilizokamilika zaidi kulikoni ni hukmu ya allah moja kwa moja unakuwa umetoka katika uislamu vile vile ndugu zangu katika imani e, miongoni mwa aina za miongoni mwa sababu za mtu kukufuru au kutoka uislamu man abghadha shay'an mima jaa bihi rasul sallam ni yoyote mwenye kukichukia kile alichokuja nacho mtume salama sheria zote alizokuja nazo mtume ukizichukia basi moja kwa moja na wewe unatoka katika uislamu tunamuomba tunamwomba mwenyezimungu subhanahu wataala atunusuru na mambo kama haya na atupe imani thabit e, tuwe pamoja katika kipindi kinachokuja hadha wallahu alam wasalli na wa ala nabiina muhammad waala alih wa wasallam wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu